the same person. So wazo langu ni hili. The reason why we say tuwe na seminar ya viongozi in an exclusive manner ama vile tuko ni ili mambo yale wewe umejifundisha. Kuna watu wamekuwa kwa uongozi, kuna wengine sasa, yeyote anayefika kuingia kwa nafasi ya uongozi ni kwamba ameaminiwa mambo fulani. Praise the Lord. Ameaminiwa mambo fulani. Na Paulo alisema, ni kama vile ninaweza sema, dugu, mambo yale umeyasikia mchungaji wako, na vile umeona mchungaji wako akiendeleza nafasi ya uongozi, ikiwa utafaulu wewe uitwe kiongozi. Siku zetu zina mambo mengi sana, maana siku hizi badala sana ya kuitwa mchungaji, sisi wachungaji tunaitwa dadi. Na mimi ninasemanga in brackets. Dadi wakati mwingine haisaidii sana wakati tunafikiria nafasi ya uongozi. Inua mkono sema, Bwana nipe neema. Dadi. Actually you cannot exchange the place of a spiritual father. Unajua, meaning, ukiangalia kwa dictionary meanings, tachanga sana. Daddy na father, in their definition, haiperekani sana. Daddy ni kwa watoto. Sema, Bwana nipe neema. Na uniambilie mtu. Ninajua nyinyi wazee, kuna watu wazee na watu wakubwa, lakini niambilie mtu, kiongozi amepita nafasi zote za utoto. Sometimes even watoto wanapoita daddy, unajua daddy, watoto wana seek favors. Sema, Bwana nipe neema. Thank you so much the media team. Ukiangalia lile neno linasema, add the things you have heard from me among many witnesses. Commit this to faithful men. Bwana asifiwe. That's why we make seminars, that I may be able to commit to you. That's why hata tunatangaza na tumetangaza jana ya kwamba kecho kuna watu bado tutawabariki katika nafasi ya uongozi kanisa la town. Kwingine tutaendelea. Tutaendelea tukiappoint deacons. Tutaendelea tukiappoint elders. Ili tufanye hivi. To commit who will be able to teach others also. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usichukue nafasi ya uongozi kama kitu kingine. Ishukue ya kwamba hata na wewe mahali uko, uaminike kiwango ya kwamba siku ile ungekuwa unaondoka, kunaweza patikana mtu mwingine, unaweza sema confidently, pastor huyu anaweza endeleza mahali nilikuwa. Praise the Lord. Actually that is, na ndio tunasema kabla umezaa mtu fulani kwa msaada fulani na afikie kiwango chako, iwe ameweza aminika, haufai kuitwa baba na uitike. Haleluya. Ninaposema baba si mama wako, Debora akainuka akawa mama wa Israeli. Ambia mtu, haufai kuitwa mama na uitike eneo la uongozi wako kama haujazaa. If you don't, kama sema kama haujazaa mjakazi kama wewe. Ambia mtu hivyo.
Tuache kujienjoy kama vile Kibaki alisema. Ninaitwa Dadi, ninaanza kutulia tu maana nimezaa. Ukubali kuitwa baba ukilea na utume mtoto. Wabia watu watatu hivyo. Kubali kuitika ukilea na utuma, utumane na uone umeletewa kitu ulitumana. With the joy of the Lord, I would like to appreciate that we have Pastor Nehemiah with us today. Si mgempea microphone, si kuongea ni kusema hello, hata kusema hiyo sauti ya watumishi na upako kiasi hiyo. Thank you. We appreciate we have somebody ambaye anaitwa Waihenya. Unamjua? Ninaona smile zenu. Lakini kuna kitu moja nataka kusema. Musifikirie tulisema tuvae pamoja. Mimi nilimwambia akuje lakini nikaona amevaa vile nilikuwa nimevaa. But all the same, he is a good son. Maana nilimwambia asubuhi hata haja kuja amekuja tusome pamoja. I love him so much and I value him as a great son ambaye ataenda mbali sana. Thank you, sir. Thank you, Bishop. Siku ile nitaondoka kuwa bishop, hautakuwa bishop lakini nitakuacha mahali. Lazima nitakuacha mahali. Thank you, Bishop. No. Kwa vile vile niliambiwa na my senior bishop, nikaambia na dogete. Dokae kuira ndo na kou nendie. But we love you so much. You. We honor you, we value you. No ni na kuirira. Ingekakoro no ni ngakoro de haha. Gagutiga handu hega. Thank you. In Jesus name. Thank you. Bwana asifiwe. Thank you, sir. Amen. We have deacons. Oh, Elder Madenge. Hata kama umejinyenyekeza, umekaa nyuma sana. Hata nilipokuwa ninaongea huyu siku sema, tamuwea ili utuke mtu wale bere. Tado. Ni vizuri, let's appreciate him. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni Eldo wa Mugunda. Bwana awabariki. We to now deacons. Wangapi wako kwa nyumba? Deacons. Deaconesses, wasimame. Yaani aha. Tutapunga mkono vizuri sana because of time. Okay, ebu simameni. Deacon Mugendi uko Belea. Makofi. Deacon Mureithi Penieri. Makofi. Deacon Keroki Belea. Makofi. Deacon Macharia Town. Makofi. Huyo mwingine. Uinui mkono kwa nini? Unasema ninajua wenu wa town. Deacon Degwa Town. Tunashukuru Bwana. Oh. Bwana. Town. Deaconess. Deaconess Alice Mwangi Town.
Si arede fanya namna hiyo town. Oh. Huyo ni Mrs. Nehemia. Au just mama mkono namna hiyo. Mrs. Moreidi mkono namna inasimama mkono namna hiyo. Mrs. Moreidi. Mrs. Karoiro wa Mugunda mkono namna hiyo. Having aku. Mrs. Mathenge yako wapi? Ebu kuja tu, ukuje karibu hapa. Apigiwe makofi Mrs. Mathenge. Aha. Kiongozi wa wazee town, Mainge makofi. Kiongozi wa wazee Berea, absent. I know Baba Eric pengine hajafaulu kufika. Namuelewa alikuwa na tatizo kiasi. Na nani mwingine? Tutaendelea tukikumbuka. And we appreciate our media team. Oh. Nikuwa nasema kuna kiongozi mwingine wa town wa maana, kiongozi wa maendeleo hapa kwetu, atasimama Ita Karanja. Namuona kwa huko nyuma. We appreciate that. Kiongozi wa maendeleo Berea, Penieri. Makofi, makofi, makofi. Juda sisemi sana, walikuwa na kuna mazishi na timu kubwa imeweza kuenda mazishi. Oh, Jinaga Kege, Shiaride wa Belea. Penieri Shiaride. Ah, wee. Nikucherelo wasenero. Kwa hivyo mtu akicherewa lazima akae nyuma. Haya, tukiata break mujirete mbele. Naona tufike hapo. I also have my wife. So, Hallelujah, Bwana asifiwe. I'm Sarah Anthony, nimeokoka. Thank you so much. We really have kuna elder super ama little yake madhege. Eh? Elder Macharia. Paul Macharia. We appreciate that he pereka mazichi na Deacon Gichuki. Having said so, ni vizuri ku nitaomba tukimaliza mkutano nitabakisha dakika ya mujuane. In the next few months hii ndio itakuwa the Nanyuki Local Church Assemblies. Hii. Kwa hivyo ni ya umuhimu sana kuelewa, tunapokuja tunataka ku grow, to develop na local church, hata tukigawa wengine isiende chini. As your pastor, nitategemea mchango na msaada wa kila moja wetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo mahali pako utaendelea kuota na kuaminia watu wengine. Tunayo nafasi sasa ya kulisikia neno la Mungu na tuna mchungaji ambaye nimemuintroduce kwa revivals, Reverend Rwamba, na number 2 ni yeye district secretary wa Nyeri. Nilisema pia kwa sababu kuna wale hawajafaulu kufika kwa revivals, ilimfaa, nili
yule aliyefaa kufika Anthony, Reverend Anthony Saitoti akawa na shida ya mwili, akaniambia hata faulu kufika. But the first day we had Reverend Muridhi, and the yesterday and today and for the seminar we have now Reverend Luamba ambaye atakaye tuletea neno. Tunashukuru Mungu kwa sababu ukweli ni ingenitatiza kabisa. Ingenitatiza kwa sababu singe faulu sana, iwe ya kwamba ni tulitangaza miezi hiyo yote alafu tukoze hawa wageni. Na huyu, I called them with a very short notice, very short one. Na yule mwingine alikuja very short one. Hata tunashukuru Mungu kwa sababu ninawaambianga kuna watu walio karibu na wewe kama marafiki, kama yule rafiki Yesu alienda usiku kuomba mikate, na huyo mtu mwenye nyumba akasema isipokuwa ni vile wewe ndiye rafiki yangu. Na ukiona huyu ana smile hivyo, ni kusema ukweli ilikuwa hiyo. Reverend kumuita na siku moja, na hata si siku, ni masaa, na akapatikana. I thank God he honors our relationship. That's why we have somebody to give us the word. Waliokuwa hapa jana, sisemi kitu, lakini naamini tulibarikiwa vizuri katika jina la Yesu. Tulibarikiwa vizuri. With the joy of the Lord, nitaomba tusimame, tumkaribishe aweze kutuletea neno vizuri. Let's appreciate the Lord in Jesus. Asante. Naweza kuketi. Asante sana askofu kwa sababu ya kunipatia jukwaa na nafasi ya kulinena neno la Mungu. Kama vile amesema, ni rafiki yangu na pamoja na familia yake. Nashukuru Mungu kwa hayo. Kwa hivyo I'm humbled also to kutumika hapa. Nilikuwa na mkutano wa vijana, because kama vile mnajua youth wako nyumbani, so I had a youth seminar, lakini nikaipangua kwa sababu ya urafiki huu. Nikaelekeza wengine, nami niko na watu wengine, nikaelekeza wengine. Sasa wanaendelea na hiyo, na mimi nikafika hapa. Ninashukuru Mungu. Nina salamu za mke wangu, tumeongea asubuhi. Lazima ningeongea na yeye nijue amelala namna gani kabla sijaongea na wengine, na akanipa salamu tena. Simpokee salamu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na furaha kwa sababu ya neema yake. Naona vile Bishop ameendelea hapa na nyuki, na tunasema kwamba chuma unoa chuma ingine. Chuma a nylon sharpens a nylon. Kwa hivyo mimi si kusema kwamba nimekamilika kabisa. We also need God, and also we need the word of God in our lives. Lakini kwa sasa niko na ni kama chuma tu, nikunoe kidogo. Lakini kuna wengine Bishop haukutambulisha. Umetambulisha wazee, umetambulisha wake wa wazee, deacons na machairmen. So the rest sikujua who are they. Sikuelewa hao wengine ni akina nani. Sijui kama ningejua ili niwe na utaratibu. Una
unazungumzia wale nilitaja ni departmental heads. Okay. Actually, there are many. But here we have Sunday school, viongozi tu, not co-workers. Hawa ni viongozi. Hata mahali nimeona sijataja ni Morogo na timu yake. Youth. It's good. Ah, hata pa, lakini hata hii mask, unajua nilikuwa naangalia face. Nawaangalia kwa face. Patron wa youth. Actually, naona wengi, tuna watu wengi sana hawajafika, lakini nilikuwa ninalenga patron wa youth, chairman wa youth hayuko, ni vice. Morogo wewe ni treasurer. Good. Belea, kuna kiongozi wa youth ame, oho, thank you to appreciate. Na kuna yule mwingine wa Penieri ako, oh, kumbe hata wewe sawa, we appreciate. Maybe ni siasium Juda hayuko. Juda, so Juda hawako. Okay, Reverend, tuna viongozi wale ambao tunaweza sema hawa sasa ni the top cream in the leadership. Maana kuna wengine, kuna wale viongozi wa ushirika hivyo, lakini ni yule anapita na jina ya leader, lakini si co-worker. Okay. Maana pia ni James, kuna ushering, lakini bado ushering anaacha. Okay. Ako somebody. Somebody, somewhere ushering. Okay. The other one ni choir. Kuna kiongozi wa choir. I'm saying the heads. Choir tunaye mtu. Oh. Urienda hapo. Na hiyo ya kukaa nyuma, okay, tutaongea na nyinyi without mgeni. Na kuna yule kiongozi wa interpreter. Ulimwona wapi? Ama interpreter ni gani yako? Oh, we appreciate. Alikuja na hata kama sahi yako kwa service. Okay. Naweza kosa kutaja wote. Sunday school, children's minister, simama tu. Sawa, ni vizuri. Mureithi Penieri, Jedi Town, na huyo mwingine Belea. Aha, wako. So, if I mention that way, okay, ni departmental readers. Okay. Hatuna wale tunaita, kuna wengi wako chini yao. Okay. Hawajafika. I understand now. Thank you. Sina muda mrefu na nyinyi ni viongozi, kwa hivyo nitaingia kwa lile neno Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Nilikuwa pastor, nilifanyika pastor nikiwa kijana, sikuwa nimeoa, na nikawa kiongozi wa youth, kawa pastor, sikufanyika deacon na sikufanyika elder. Hiyo nikaruka nikawa mchungaji. Kuwa mchungaji, nikafungua makanisa kadha huko Nyeri na nikiongoza evangelistic team kama mchungaji. Baadaye nikawa senior pastor. Nimekuwa senior pastor sasa, naona kama ni mwaka sasa wa nane. Nina wazee wa kanisa kama saba. I have pastors like four pastors ambao ninawaongoza, na hawa wengine wengi. Na mimi ni kiongozi. Kwa hivyo ninapoongea, mnaongeleshwa na kiongozi. Kwa hivyo nitaongea mengi through experience na mengine katika maandiko. Na yote itakuwa kwa msaada kwako. Kwa hivyo ninapoanza ni vizuri uelewe. Sasa nataka unielewe hivyo. I am a senior pastor. Si kiongozi wa ushirika ama senior pastor. Kwa hivyo all right.
Niko na mambo mengi, I'm a father to my children. Wale watoto wangu nimezaa. I'm a husband. Mimi ni mzee. Niko na miaka sasa inaenda miaka karibu 20 years tangu nioe. Hivyo mimi nimekaa ni kiongozi mimi. Nimeongoza mke wangu, alibadilisha mpaka jina lake anaitwa na yangu. Mimi ni kiongozi kabisa. Hivyo hiyo na kijana yangu ako high school. Sasa na ni mrefu kuliko mimi, lakini mimi ni kiongozi. Na hata leo nimeulizwa mambo mengi ya nyumbani nikiwa hapa. Hata ya kanisani na nikiwa hapa nafanya. Kwa hivyo nikiongea usione mgeni. One kiongozi sasa amefika na itakuwa msaada kwako. Nianzie kusema kwamba hii kazi ni ya Mungu. This work belongs to God. Kazi hii sio ya bishop. Hii kazi ni ya Mungu. Lakini Mungu ametumia bishop kuona wewe. Kuna mambo nataka kuingiza kidogo hapa. Wewe haungejileta na haungejiita, hata kama kuna watu pengine hujiita. Lakini wewe haungejileta na haungejiita hivyo unavyoitwa. Lakini bishop aliona kuna huduma kwako. Akakuita akakulete. Hii kazi ni yeye anafaa afanye yote. Aende Sunday school, aende kwa wazee, aende kwa youth, afanye yote. Lakini amedelegate, amefanya kitu inaitwa delegation. Ametoa hiyo kazi yake amekupatia wewe. Lakini sababu umepewa, ni vizuri kuelewa hii kazi unayofanya ni ya Mungu. Na kazi ya Mungu tunapofanya hatufanyi kama ni ya mtu. Tunafanya kazi kwa sababu ni ya Mungu. Na hii kazi ina malipo. Hata kama bishop, even if you are not salaried, kwa hiyo kazi unafanya kwa watoto, mzee wa kanisa, you are not salaried. Lakini kwa sababu kazi na mwenyewe ni ya Mungu, Mungu atakulipa. Pengine maishani haya na tukienda binguni. Utalipwa maisha haya na tukienda binguni. Kwa hivyo hiyo tukubaliane hivyo. Hii kazi ni ya Mungu. Mtikeje la amen. Hii kazi ni ya Mungu. Na hii kwa sababu ni ya Mungu, lazima ifanywe kulingana na yeye. In other words, I want to say God's pattern for service. God's pattern. Kwa hivyo hiyo ndio nitakuwa nikiongea. Kazi hii ni ya Mungu, hauwezi kuifanya vile unavyotaka. Sababu ni yake, tunaifanya na vile yeye hutaka. Hii kazi ni ya Mungu, so we must do it in God's pattern. Hallelujah. In God's pattern. Plants belongs to God. Sababu Mungu ndiye mwenye kanisa. God is the owner of the church. So the plan and the pattern is with God. Ukiangalia katika Biblia, in the book of Hebrews chapter 8 and verse 5, because mpango na kufanya kazi hii ni ya Mungu, si yetu. We don't do it vile tunataka. Tunafanya kwa mpango na kwa plani za Mungu. Hebrews chapter 8 verse number 5. Kama unaweza niwekea. Okay. Which version is this? King James version? New King James. Una King James ile original? Okay, kabla uitafute wacha nisome hii. Ndio hii. Who serve unto the example and shadow of heavenly things, as Moses was admonished of God
when he was about to make the tabernacle. For see, he says, he that thou make all things according to the pattern shewed to thee in the mountain. Mungu anaambia Moses, kwa sababu alikuwa ajenge the tabernacle. Lazima hiyo tabernacle ageijenga na pattern, in God's pattern. Na hiyo ndio naongea kuhusu God's pattern. Katika kazi hii hatujengi, haufanyi vile unataka. Unafanya in God's pattern, vile Mungu yeye mwenyewe hutaka hiyo kazi ikae. Kama vile kuna mjenzi wa hii nyumba, vile ilijengwa hii nyumba, yule alikuwa anajenga hakujenga na vile alifikiria. Alijenga na plan. Na plan ni kupewa, alipewa. Kuna architecturer aliyeshona plan akapatia mjenzi. Naye mjenzi akaanza kujenga hivyo unavyoiona. Kwa hivyo hii kazi, hata kama mjenzi alijenga, hakujenga na mawazo yake. He built it according to the plan ya architecture na mpango sasa wa kiongozi aliyeshona na mawazo yake vile ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. God is the owner of the pattern and the plan. Lakini Mungu anatupatia hiyo plan kwetu sisi kama viongozi tuweze kuiendeleza, tuweze kuendeleza kanisa, tuweze kujenga hiyo mchoro wake, hiyo pattern yake, tuweze kuiendeleza. Kwa hivyo tunapojenga kanisa na kuendelea, hatufanyi vile tunavyotaka. Lazima tuijenge kulingana na pattern iliyo ya Mungu. Kwa hivyo ni kusema kiongozi yote, wewe sasa lazima, hata kama umepewa kazi ya uzee wa kanisa, ya whoever now, you know, deacon, kiongozi wa youth, ni vizuri kuomba kabla hujaenda katika kufanya hiyo unafanya. Lazima uombe, uwe mtu wa kuomba, ili Mungu akupe pattern yake, kwa sababu lazima uwe na a good relationship with God. He's the owner of the pattern. Yeye ndiye anajua. Mara nyingi usimama mbele ya watu wewe, hata kama ni Sunday school, unasimama mbele ya hawa watoto, na pengine unawanenea na unawaambia vile Mungu amekusaidia. Kama wewe ni kiongozi wa maendeleo, unasimama unasema vile unataka kuendelee. Kabla hujafanya hivyo, lazima tujenge kazi ya Bwana katika in the God's pattern. Na katika hiyo pattern kuwa nayo, lazima uwe muombaji. Simuniambia amen. Lazima uwe unajiombea wewe mwenyewe. Unaambia Bwana, ninapoenda mbele za watu wako, naomba unisaidie. Unipe usemi. Unipe maneno nitakaosema, ili ninaposimama mbele ya hawa watu nisijege na vile mimi naona, lakini ifanyike kulingana na pattern ya Mungu. God desire ni kujega kanisa na pattern yake. Sio vile tunavyotaka, ni vile Mungu anavyotaka. Simuniambia amen. Kwa hivyo lazima uwe muombaji, good relationship with God as a leader. Is a mandatory. Lazima uwe muombaji. Sio ile ya katangazwa ya kanisa. Kuna ile maombi ya mtu binafsi. Unajiombea kama kiongozi. Unaambia Bwana unisaidie. Unaambia Bwana unipe usemi. Jambo la pili, sababu tunajenga na pattern ya Mungu, lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. You must know the word of God. You must know the word of God. Unapolielewa neno la Mungu katika maisha yako, sasa utaanza kujenga katika pattern ambao Mungu anataka. Tunasema hivi, ukitaka kujua Mungu mapenzi yake, tunajua Mungu mapenzi yake kwa sababu ya neno lake. It is in God's word. Kwa hivyo lazima uwe msomaji wa neno. Unaomba, unakuwa msomaji wa neno, na ni kusoma neno la Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo una balance kila kitu. Msomaji una balance na neno. Hii unataka kufanya, unataka maendeleo hii, hawa watoto, hii youth, hii kanisa, hii branch niko, nataka Mungu aisaidie. Unaomba, then unasoma neno la Mungu. Unaposimama mbele ya watu,
usilete hadithi, usiwe na story. Mwai kuona mtu amesimama mbele ya watu anasema zamani kulikuwa na sugura. Sugura akaabia, aliabia nani? Akaabia boeha. Ukisikia hizo story zimeanza hana kitu. Kwa sababu sugura hawezi yogea, habia boeha hawezi. Hiyo ni story. So you need to know the word of God na kuwa muombaji kwa sababu ya uongozi wako ili ufaulu na wale watu unaongoza wajengeke katika pattern Mungu anayotaka. Sio ile pattern wewe unataka, ni ile pattern Mungu anataka ili hawa watu wafike mbinguni. Eh, haleluya. Kwa sababu maisha yetu si kukaa hapa tu, tunaenda mbinguni. We are going somewhere. Na ile kazi unafanya utalipwa. Na hiyo kazi unafanya you will be accountable before God. Kwa hivyo kama ni watoto umeaminiwa, hawa watoto be faithful to them. You will be accountable. Utatoa hesabu mbele za Bwana. Mimi kama kiongozi nitatoa hesabu ya wale watu naongoza. Kama nililete mchezo kwa kazi, kama sikulete neno la Mungu la ukweli, I will be accountable. Na Yakobo anasema kwamba kusiwe na walimu wengi kwa sababu wataulizwa sana. So you need to take care of yourself. Ukisimama mbele ya watu unasema nini? Usilete mchezo, usiwe na forojo. Be focused. Umeomba and also you have a word of God. Unaposimama mbele ya watu ongea neno. Eh, hey, haleluya. Hata kama hutaongea sana mpaka mazaa iishe, kama neno limeisha kaa chini. Usilete forojo sababu utaulizwa kwa nini ulisema maneno haya. Popote kama kiongozi wowote yule. So take care of yourself as a leader. Na kama vile bishop alisoma in the book of 2 Timothy chapter 2 verse number 15 akasema kwamba uonyeshe kwamba you are approved. Mtu ambaye hawezi ulizwa jambo. Mtu ambaye amekomaa kwa kazi anazozifanya. Lazima uangalie hayo mambo nakwambia. We need to go back to our knees. Kama kiongozi lazima uwe mtu wa maombi. Praise the name of the Lord. Ili wale watu unaongoza wasiwe tu watu tu, lakini wale watu ambao umewaombea. Mimi mara nyingi huombea wale ninaongoza. Wengine nawataja kwa majina, pastors, elders, I name them before God. Nawaita kwa na familia zao. I pray for them. I pray for every branch. Nasema hii branch fulani. Nawaombea mbele za Bwana. When I stand before them, niko na neno lao. Na tena natafuta neno kwa Mungu. Mungu ananisaidia. Sasa nataka najenga kanisa la Bwana in God's pattern. Si kwa pattern yangu, kwa pattern sasa ya Mungu. Na ili hawa watu wafike kama vile Mungu angetaka wawe katika maisha yao. Mungu alipoambia Musa ajenge tabernacle, hakumwambia ajenge vile anataka, alimpa pattern. Mungu alipomwambia huyu jamaa wakati kulinyesha mvua, anaitwa nani? Nuhu. Anaitwa Nuhu. Aya, Noah. Noah alipoambiwa ajenge Sabina ilikuwa ndefu sana, kwa sababu hata Mungu alimpatia pattern, akamwambia urefu, akamwambia upana wa hiyo Sabina. For that ark, hangejenga vile anataka. Ilitumia muda mrefu kujenga hiyo ark, lakini hakujenga vile anafikiria. Alijenga kulingana na pattern Mungu aliyompa. Kwa hivyo ndio nakwambia kama kiongozi, kama utafanya kazi mahali uko, ni vizuri kuwa na uhusiano mwema na mwenye plan. Na mwenye plani ni Mungu. Ili unapoongoza, unaposimama mbele ya watu, unawaongoza na pattern ambao Mungu amekuambia. Sio maneno yako. Alright. Simu niambia amen. Kazi haikosi kuwa na challenges. Watu wengine hawakusikii. Hata ukiwaambia. Hata mimi najua si watu wote wanataka nikiwa hapo pale niko loko church ile na naongoza. Sio wote wanafurahishwa na mimi. That one I know. Huwezi pendwa na kila mtu. Abia mwenzako, huwezi pendwa na kila mtu. Hiyo uchike kabisa. Hata Yesu hakupendwa.
Wewe unapendwa kwani wewe ni nani wewe? Yesu hakupendwa na kila mtu. Kuna walimshukia. Kwa hivyo katika uongozi sio wote wana hata wakikupigia makofi hawakupigii kwa upendo. Kuna wengine wanaulizanga utaondoka lini wakalie hiyo kiti. Kwa hivyo unapoongoza jua sio kila mtu atakupenda. Lakini wewe unaongoza kwa sababu kuna pattern ambayo Mungu amekupatia. Na uongozi ufurahishe mtu, unafanya kazi ya Mungu. Simuniambia amen. We are doing God's work. Na hiyo unaweza fanya usiku, mchana bila malipo. Unaamka asubuhi, unapanga viti, hakuna mtu alikucognize. Nobody recognized you. Hakuna mtu alipigia wewe makofi. Kwa mfano tumeingia na bishop. Sisi ndio watu tumepigiwa makofi. Yule alipanga viti hajulikani, hakupigiwa makofi. Lakini kwa yote Mungu hajasahau. Aliyepanga viti anajulikana. Mimi kwa kazi yangu na, ninaonaga bishop. Tukifika mbinguni naonaga kama kazi zingine tutakuwa tumelipwa. Hapa tu. Kwa sababu saa kama hii umeletewa maji. Hawa walikuja saa 4 hawana maji. Sasa mimi najiulizanga sana, Mungu nisaidie. Why I walk an extra mile na amuka usiku maombi, you know, nafanya mengine mengi ili kazi yangu nione ya kusimamisha mbele za Bwana. Maana ingine yawezekana nimelipiwa hapa. Mimi kutoka kule nimebebewa Biblia na kitabu. Wewe umejibebesha na mabagi zako, umebeba mabagi zako. Na kazi ni moja, kazi ni ya Mungu. Mimi nimebebewa. Lakini ni kweli kuna tofauti ya kazi. Kila mtu na kazi yake. Lakini naonanga kama wengine watalipwa zaidi kuliko wengine. Fanya kazi yako na uaminifu. Ukikosa kupigiwa makofi, jua kwamba unafanya kazi ya Mungu. If nobody mention your name. Maana tabisho pana sasa hau jina lako aseme. Usione kama ni madhalao. Hata anaweza pita wewe, apite tu unamuona, apite tu na hakuoni, usijali. Endelea na kazi ya mfalme. Kila mtu atalipwa na kazi yake. Tena we will be accountable before God. Mama moja kiongozi, nilipita yeye sikusalimia yeye. Akakasirika sana akaambia wengine, nimeanza kujifuna. Sisalimiani. Na okay, washana na hiyo. Ni vizuri hata kama sikukusalimia, hufanyi kazi yangu. You are not my employer. Umeajiriwa na Mungu. Ile kazi unafanya, unafanya kazi ya Mungu. Hata kama mimi ndiye kiongozi na sikutambua wewe, endeleza hiyo kazi na uifanye na pattern ambayo ni ya Mungu. Simuniambia amen. Hallelujah. God wants us to build his church according to his pattern. Si kwa mawazo yako, kwa mapenzi yake, kwa mawazo ya kiungu, kazi ya Bwana ifanyike. That's why a leader anajiangalia kwa mambo mengi sana katika uongozi. Unajiangalia kwa mambo mengi sana. Unajiangalia kwa mavazi unayofaa, because you are a leader. You are a leader, unajiangalia vile unavaa. Asubuhi ya leo nilifikiria, nilipigia mke wangu nikamwambia nifae gani? Akaniambia nifae hivi. Kwa hivyo hivyo nimefaa ni mke wangu. Na niye alizipanga jana asubuhi. Kwa hivyo, kwa nini nilifaa hivi? Sio roho aliniambia nivae hii. Nimekwambia ni mke wangu. Nimefaa hivi kwa nini? Because kazi ambayo nafanya ni kazi ya muhimu sana katika maisha ya Mungu na maisha yetu. Ni kazi ya muhimu sana katika ufalme wa Mungu.
That's why nimefaa hivi. Ili mkiniona msinihurumie. Muone mtu amebarikiwa. Kusiwe na mtu ananiombea. Muone mtu huyo amebarikiwa. Ndio nilivaa hivi sababu najua naongea na viongozi. Kiongozi lazima avae vizuri. Ningehubiri na t-shirt. Ningevaa kaptura na t-shirt. Na nikuja na nihubiri kwa sababu si kaptura inahubiri ni mimi. Lakini singefanya hivyo kwa sababu ya kazi ambayo nimeaminiwa ni kazi ya muhimu. I'm a minister of the gospel. Hallelujah. Na nimetumwa na Mungu kwenu. Kwa hivyo lazima nijiangalie mavazi ambayo ninavaa. As a leader, unaangalia vile unavyofaa. Mtijera amen. Yes. Yes. Mara nyingine unaangalia vile unakula. Na diposa tunapeleka kwa first resisi, tunaondolewa kwa watu, tunapeleka kwa mali. Sababu, juicy, nilienda ushirika on Tuesday. Nipoenda ushirika, tulikuwa na mke wangu. Sasa nikaletewa kashai. Na ile nyumba haikuwa kubwa. Kwa hivyo, watu wote wa ushirika walikaa hapo. Mke wangu nikaona ameniangalia. Unajua, hataki nikule. Sababu ninaonwa. Na kila mtu. Kwa hivyo na mimi najua kuangalia hivi ina communicate something. Kasema sasa acha nikunywe tu kashai. Akunywa tukienda nyumbani akaniambia unajua siku nataka ukule sababu kama ungekula unajua mara nyingine viongozi sisi ukiwa na washirika unakula na pengine unaongea. Sababu unaona kuna watu unataka kuongea na wao. Sasa unakula na unaongea katika ushirika tu. Hasa mke wangu akaniambia usikule. Kwa macho hivyo nikawa. Kwa hivyo tunajiangalia hata vile tunavyokula. That's why tunapelekwa mahali pengine kwa ofisi. Na bishop akiingia ofisi si yako akikula sio lazima uende pale. Hata kwa mazishi mahali yameigizwa wewe kaa nje. Kila mtu na sehemu yake. Emotijera amen. Saa zingine hata ukitembea mahali hukuli. Sababu unalinda uongozi ambao Mungu amekupa. Maana wengine wasiseme wewe ni mlafi. Aliyagai. Yeah. Akenywa ikombe ila to siacha. Ni monyui. Sasa unajizuia hata unakuja unasema na sisi na maneno mengi nataka tu kuwaombea baraka, Mungu atendee mema, Mungu awainue. Hukunywi kwa sababu wewe ni kiongozi, unalinda uongozi. Hivyo kama wewe ni kiongozi mahali huko lazima ujiangalie vile unavyoongea vile unavyofaa. Mtijire amen. Hiyo mambo yote unaangalia ili uweze kujenga na pattern ambao Mungu you know sababu sisi we are the models. We are the role models. Sisi ni sisi tunaangaliwa. So tunaonwa vile tunavyokaa vile tunavyoongea. Kwa hivyo ni vizuri kujirida, ni vizuri kujiangalia. Hallelujah. Za zingine nakosa kutembelea watu kwa manyumba zao. Kwa sababu nikitembea kwa huyu na kwa huyu, watasema hakuji kwangu. Kwa sababu anaenda mahali anakula kuku. Kwangu sababu hakuna kitu hakuji. Sasa mimi najizuilia kutembea. Naenda ushirika. Na kuja ofisi. Hiyo sasa ni mimi sasa. Kwa sababu, najua vile wanaongea. Na watu huongea. Si saa hii, hata wakati wa Musa. Hata waliongea sana, hata wale wa mdogo wake. Akina Haron na akina Miriam. Wanaongea. Kwa hivyo, take care of yourself. Na bora tulisomewa na bishop kwamba ujiangalie. Uwe mtu ambaye ni mkamilifu katika kazi ya Bwana. Na ili ufundishe wengine kufanya hiyo kazi. Huwezi fundisha wengine makosa. Unafundisha wengine kufanya kazi. Unawafundisha kufanya kazi kwa sababu ya unafanya kazi ambayo inastahili. Unafanya kulingana na pattern ya Mungu. Tukeje na amen. Niongee jambo hilo lingine. Mungu hakupatiana kanisa. Kuna kitu we are leaders
in the church, but the church belongs to God. Kuna kitu Yesu alikataa nayo, the church. Tusome hiyo kidogo in the book of Matthew 16 verse 18, nasema Matthew 16:18. And I'll tell you, Peter, and on this rock I'll build my. Yesu anakataa na kanisa. Anaambia Peter ya kwamba, you are Peter, and on this rock I'll build my church. Hakusema hivyo, hakusema ati atajenga kanisa juu ya Petro. Peter ni kumaanisha ni mwamba. Kwa hivyo anasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yesu alikataa na kanisa. Hajapatia mtu kanisa. Emotijera, amen. So the church belongs to Jesus. Hiyo alikataa nayo. Na anasema, I build my church. Kwa hivyo hata sasa, Yesu hako katika kazi, analijenga kanisa lake. He is building his church. Analijenga kanisa lake. Na hiyo kanisa ni lake tu. Na ukisoma hapo chini anasema kwamba, na milango ya kuzimu. Sema, and the gates of Hades will not. Burudi hapo juu kidogo. And the gates of Hades will not prevail against it. Hiyo milango ya kuzimu haitaishinda hiyo kanisa naijenga. However, the church belongs to God. Hiyo sio ya mtu, hiyo ni yake. Hajapatia mtu, hakuambia mtu nimekupatia hiyo kanisa, hapana. Na yeye ndiye analijenga. Kwa hivyo anapolijenga, niliposa nasema kwamba ni vizuri kuomba ili ujue pattern yake katika ujenzi. Na katika kila ujenzi, kila aina ya ujenzi, kuna aina tofauti. Kuna wale wanaleta mawe, kuna yule foreman, kuna yule anajenga, na kuna foreman. Hivyo katika kazi. Lakini kuna mwenye nyumba. Simuniambia amen. Kuna yule mwenye nyumba. The owner of that house. Lakini mimi nimejenga nyumba kwangu mahali nakaa. Na waliokuwa wanajenga walijenga kulingana na pattern ambao architecturer alikuwa ameishora. Wanapojenga hawakusema nyumba ni yao. Every day wangekuja hapo asubuhi, jioni, hivyo wangekuja, lakini hawasemi nyumba ni yao, sababu nyumba si yao. Nyumba ni yangu, lakini ni wao wanajenga. Wakijenga hawatumii material zao. Mimi ndiye naleta material zangu za kujenga. Milango, dirisha, kila kitu, wao ni kazi tu ya mikono. Na hivyo ndivyo ilivyo. Katika ujenzi huu kanisa ni la Bwana. Tunalete mili yetu. Material ni zake. Tunalijenga kanisa la Bwana pamoja na yeye. Lazima uombe na usome neno. Uelewe pattern ya Mungu ya ujenzi wa kanisa. Kwa hivyo the ownership of the church belongs to God. Kwa hivyo kama kuna title D, hiyo ni ya Mungu ya kanisa. Mutikeje na amen. Lakini sasa hii kuna title ya hii plot. Kuna title ya full gospel. Na imepelekwa sijui kwa, inawekwa kwa trustees. Inawekwa kwa trustees. Hiyo ni ya full gospel. Kuna title yake. Lakini kanisa ambao linajengwa katika mioyo na katika maisha ya watu, the ownership, the title of the church belongs to God. Tukiitwa majina, we are given names, kama vile bishop alikuwa amesema, baba, daddy, spiritual father, you know, senior pastor, bishop, apostle, all these names. Hata uitwe nani, the ownership of the church belongs to God. Kwa hivyo tunapofanya hii kazi
ni kazi ya Bwana. Utijera amen. Kwa hivyo kazi ni la Bwana. Kanisa ni la Bwana. Ukifikiria hautaifanya kazi kwa sababu haukuheshimiwa, unaacha tu lakini kazi bado inaendelea. Jaribu ukufe. Na ukufe Sunday asubuhi. Uone kama watu hawatakuja kanisani. They will still come in the church and they will still worship God. Na tena watagaziwe. Na wale walikuwa wamejua hata watakuwa huko tu. Na wengine watagaziwe huyo ameendaga. Na kabla uzikwe, hiyo nafasi yako itafutiwe mtu mwingine. Because ma kazi lazima iendelee. Mutije tekie. Hii kazi si ya mtu. Kazi ni ya nani? Siku moja nilisema, mimi ni mwimbaji bisho. Na nilijifunza kuimba, lakini siku hizi siibi sana, naiba nyumbani. Yes, naiba nyumbani sana, kwangu. Kwa sababu kazani kuna viongozi wa uimbaji na kuna wale wanaongoza. Sasa siwezi kung'ang'ana na wao, siwezi fanya kila kitu. Tunatoka kule na kuja naongoza wimbo alafu nahubiri, hapana. Kazi you delegate. Sasa zamani nikiwa kijana nilikuwa naongoza nyimbo sana katika kanisa na ushirika. Siku moja sikuheshimiwa. Na hii ndio nikwambia, nitakwambia kuhusu experience. Nikasema huyu mchungaji hanitabui kama kuna kazi nafanya hapa. Na kwa hivyo leo sitaongoza wimbo. Ikafika wakati wa kuongozwa nyimbo, kiongozi akasema sasa tuongozwe nyimbo. Mimi nikasimama tu najifanya. Akasema tuongozeni tafadhali. Mimi sisemi kitu. Paka akanitaja. Muroize wito ruaba. Si tuongoze. Mimi nikamfanya hivi. Hii koo yangu si mzuri. Ni kujifanya tu. Ilikuwa tu kujifanya. Wakati huo nilijua hii kazi ina mwenyewe, kazi ni ya Mungu. Dada hakuwa na kitu ingine. Dada tu wa kawaida. Akasema washa niongoze, Bwana atanisaidia. Huyo dada aliongoza mpaka mimi nikaiba. Ndio nilijua hii kazi ina mwenyewe. Hii kazi ni ya Mungu. Ukiona kama ni wewe unafanya kazi iendelee, jaribu ukose. Hiyo siku utakosa. Ndio kama wewe unatangaza pesa, unajua kuna wale wanatangaza pesa. Wakisimama tu watu wanajua. Bwana asifiwe. Nimesimama kwa sababu tunataka pesa. Na hii lakini kwa vile you know anatangaza tu. Na pengine atangaza hata vibaya. Na kwa vile kumekauka, kwa sababu mnajua kuna COVID, naomba tu yule aliye nayo atoe. Hebo kwanza ameweka maneno, alafu anasema watoe. Unajua, unaweza sema kitu, waharibu, na hata toa. Unajua vile kuna kiagasi sana siku hizi. Kini Mungu ni mwema, tutajenga tu kwa neema. Unaona kama amejazwa kabisa akisema hiyo, lakini kwanza ameharibu. Ile kazi unajenga nao sio yako, wewe ni kupewa, umepewa. Emotijera amen. We are just a steward. Hakuna kitu yako inahitajika, pesa ni za Mungu. Sasa mtu anatangaza hivyo, wakati amekosa kufika ibadani siku hiyo, pesa zinatolewa nyingi. Anaulizia, leo mlitoa ngapi? Anasikia zilitolewa mara tano kuliko vile yeye huongoza kuitisha. Anasema, kwani nani alikuwa ametembea? Hakuna. Ni sisi tu. Kwa sababu kazi sio yako, kazi ni ya Mungu. Kwa hivyo unapofanya kazi, elewa kazi ni ya nani? Belongs to God. Na usilete madharau. Usilete heshima ndogo kwa kazi. Mara hufiki, mara unakosa kufika. Unakuta te watoto hawasomi.
Siku moja nilikasirika sana nikaenda hapo. Sababu mimi ni foreman. Mungu amenifanya foreman. Kwa hii ujenzi wake wa kanisa. Kanisa ni lake amenifanya foreman. Mimi ndiye naangalia wafanyikazi. Na hata hivyo ndivyo bishop alivyo. Yeye ni foreman. Wewe kazi yako unafanyaje hapa? Wewe kwa nini hii? Yeye anaangalia ijengwe na pattern. Kwa hivyo ukiharibu anakuambia hii si mzuri. Ukifanya baya anakuita hii wewe nitakukemea, anakukemea sababu hujengi na pattern. Sasa naenda kanisani asubuhi nakuta watoto wananiambia mchungaji. Reverend. Sisi tunacheza huku nje reverend. Nikasema kwa nini? Mwalimu hafiki. Kagojea mwalimu hakukuja. Sunday nyingine nikaenda mapema mwalimu hakukuja. Sunday ya tatu nikawafundisha. Nimefanya course ya Sunday school. Tumefanya yote, si ndio kweli bishop? Tumefanya yote, hata course ya Sunday school. Kwa hivyo wale wana walimu wa Sunday school ni delegation. We know the work, but we delegate. Foreman lazima ajue kujenga, kushika kabilo, lazima achike. Anajua, lakini hajengi. Foreman lazima ajue mawe inawekwa namna gani. Lakini hata kama hajengi, yeye hafanyi hiyo ni wewe unafanya, anajua. Nikafundisha siku ya tatu. Yaina wakakuja. Waliposikia nimefundisha watoto. Sababu watoto walikwenda kusema leo tulibarikiwa sana. Tulikuwa na reverend. Na tukanunuliwa masuiti na reverend. Lobu. Hasa yaina sasa wakakuja watu walimu wote. Nikawaambia kujeni hapa. Hii kazi si yenu. Kama mtafanya hii na madharau muwashane nayo. Niombe Mungu alete watu wengine. Wakasema tutumenyenyekea tuombe. Nikawaombea, nikawaambia hiyo mchezo sitaki. Ni wamama wa wenyewe na niliwakemea. Sababu kazi ya Mungu haiwezi fanywa bila unavyofikiria. Emotijera amen. Huwezi kuja kanisa saa ile unataka na wewe ni kiongozi. Che mzee mmoja huko kwetu nilipoenda huko. Sababu huko anakuja kanisa saa tano. Wamama wameomba, wanagojia yeye akuje, aseme nani ataongoza. Siku hiyo nikaenda kanisa bila kumwambia anakuja. Kwa sababu nikimwambia anakuja mapema. Nikamwambia sitakwambia. Kamwambia Mungu aliniambia nikuje na sikuambii. Kwa hivyo nilifika kanisani mbele hakuwa. Alipoona gari, alikimbia sana. Nimepanga. Nilikuwa naambiwa tu anafika saa tano. Kanisa linachelewa sababu lazima akuje apange nani ataongoza, nani atafanya hivi. Nafanya kazi kama ni yake. Hii kazi si ya mtu. Kazi ni ya Mungu. Ifanye na pattern ambayo Mungu amekuonyesha. The church belongs to God. Mutijire amen. The ownership of the church belongs to God. Jesus is the owner of the church. And he is building his church. Analijenga kanisa. Hata sasa analijenga kanisa lake. Sisi tu ni wafanyi kazi katika ile kazi anayofanya. Sisi tu tuna, you know, ni wafanyi kazi. We are just a steward. Tumeaminiwa hiyo kazi. Lakini kazi ni yake. Siku ingine nilikuwa na jamaa wa kucheza keyboard. Na nafikiria bishop ulimuona yule jamaa. Wakati ulikuja kuna jamaa alikuwa anacheza keyboard. Huyo jamaa akaniambia siku moja, Sunday sitakuwa nikikuja hapa kanisani sababu nahama huko na sitakuwa nikicheza. Ananiambia na Sunday na mashini ziko vile. Niye nimemwaminia kila kitu, kila kitu. Sunday iliyofuata hakufika, mashini zilikaa hivyo. Tulihubiri bila mashini sababu jamaa ameleta nyoriro. Sababu na nilikuwa nimesikia akiambia wengine na huko hatabuliwi vizuri kama vile anapaswa. You know, we don't recognize him as we should. Hatumpongezi. Kwa hivyo ataiacha. Nikaambia kanisa tutaomba Mungu leo. Sababu hii kazi ni yake. Mungu atupe mchezaji wa vyombo na kinanda. Nakwambia Mungu
dogeheria gai. Mungu ni mwaminifu sana. Ameniletea vijana wawili, si moja, vijana wawili. Wanacheza hii keyboard na gitaa inaiba vile hata sijawahi ona. Hata yeye alikuja kutembea aone kama ni kweli. Akawauza, mlikuja mnatoka wapi, mnalipwa? Kawaambia hatulipwi, sisi ndio tunafanya kazi ya Mungu. Hii kazi ina mwenyewe. Kama unacheza machine, cheza kwa uaminifu. Kuja masaa inayostahili. Kama umeaminiwa kazi yoyote katika nyumba ya Bwana, hata kulete maji na chai, be faithful. Mutijira amen. First of all, uwe mwaminifu hata kwako nyumbani, wale wameolewa na wale wameoa. Be faithful to your family. Nisoma kitabu moja. Mchungaji huyo alikuwa anasema mke wake alikuwa kiongozi kanisani. Na sasa kanisani ndiye alikuwa anapeana chai pale kwa kiongozi. Unaona anakuja kwa unyenyekevu, anapea pastor chai hapo. Namwambia karibu. Sasa mambo kama haya anarudi mzuri sana kwa utaratibu. Na huyo mama hakuwa mzuri kwake. Hata mzee hakukuwa anakunywa uji kwake na chai. Lakini kanzani ni anapeana, lakini kwake mzee anajipikia. Akasikia huyo mama anaenda kanisani sana, ni kiongozi wa kanisa. Akasema acha nifike hiyo kanisa wanaendaga. Kakuja akakaa pale nyuma. Kaona vile huyu madam ana treat mchungaji. Uongozi, na hivyo ndio requirements, lazima ufaulu kwako nyumbani, wale wameoa na wameolewa. Mutijere amen. No ginyo hota ne waku. Uyo jamaa alipoona vile bibi yake anaangalia mchungaji kwa chai nini to story kujifanya, akashomoka tu pale mbele. Kasema namshukuru Mungu, mimi si wa kanisa hili lenu, lakini mna dada msuri sana wa kuwaletea chai. Akasema kaambia mchungaji, mchungaji ningeomba huyu mke wa kanisa, huyu naona wa kanisani, awe mke wangu. Sababu vile nimeona kanisani kama hivyo ndivyo anavyokuwa nyumbani, ningekuwa na mke mzuri. Kwa hivyo naomba uniombee niwe na mke kama huyu wa kanisani. Baadaye ndio aligundua ni mke wake. Do not pretend. Because there are many pretenders in the church. They disguise. They, you know, they pretend. They behave as if they know God. Lakini nyumbani hatari kubwa. Mutikoja leli ya leu. Kuna wazee wanakalia wake zao. Tawegini hawaongereshani. Wanaenda kanisani hawaongereshani. Hawakai pamoja. Sababu ukiwabiwa muambia Mungu anakupenda, wasiambie. Wasikaa pamoja. Na wanaweza kaa na ni viongozi. Na wanatumika. Ni ombi langu kwamba Bwana akusaidie. Tengeneza nyumbani. Kama mke wangu hatuna uhusiano mwema, siwezi tumika. Na kama nitatumika, nitaweka bidii nyingi sana na mambo yangu haiwezi kuwa sawa. Lakini kama tuna furaha nyumbani, hata katika kunena na kuongoza, it will flow. It will flow. Hey, hallelujah. Kama wewe mume wako ni kiongozi, your husband is a leader. Na si kusema because your husband is a leader, you are also a leader. Haiwezi kuwa hivyo tu, lakini inawezekana, lakini sio lazima.
My wife is the wife of a senior pastor. Na lazima anishikilie katika hii kazi ninayofanya. Na saa zingine haongei sana, lakini anaongea nyumbani. Sababu yale maneno anaweza kuniambia, hawezi kuniambia kwa watu wengi. Anaweza kuniambia tu tukiwa na. Lakini yeye ni kiongozi pamoja na mimi. Lakini hawezi kuwa kama mimi. Wale walio na waume zao viongozi, respect that. Washikilie katika hiyo kazi. Waobee. Mutijere. Amen. Pray for them. Pray for your husbands. Wanapoenda, support them. Support them. Kiongozi moja, sitaki kusema jina lake, katika mkutano wa viongozi, mke wake alizuilia wengine kuongea. Mpaka huyo mzee ni mchungaji, akaambia mke wake, nyamaza, hatuko nyumbani. Naye mke akasema, hii maneno sitaiongea tena, hii itaongea. Anaronga ronga mesa. That's a problem. Support your husband. Hata kama husupport idea yake, wakati huo support hiyo idea. Kwa sababu ni mume wako. Mutijire amen. The other people, wamama wameinuliwa zaidi ya waume zao kanisani. Pengine ile huduma uko nayo iko juu sana, inaonekana sana kuliko ya mume wako. Unapewa heshima kuliko mume wako, pengine sababu ya huduma ambao Mungu amekupatia. Hata kama ni hivyo, muheshimu na uheshimu mume wako kwa hiyo kazi anayoifanya. Na hii tuijege hii kanisa na kazi hii ya Bwana pamoja na Mungu, maana kazi ni yake. The church belongs to God, na yeye ndiye analijenga kanisa lake. Praise the name of the Lord. Every position that you are in kwa familia sasa, mambo ya kijamii yawe mazuri, yawe sawa. Uwe unampenda Mungu, uwe unafanya mambo yako kwa familia kwa utaratibu unaohitajika mbele za Bwana. Usiwe tu ni kanisani lakini nyumbani ni mwingine. Ukitoka hapa wewe unageuka. Tuende break kidogo. Ama bishop unaonaje? Praise the Lord. Are you on the receiving side? If you have, bow your head and say something to God. Usiombe watu wote, make a reflection of who you are in the leadership of the church. Sema tu kitu mbele zake. We give you praise, Lord. We give you honor, Jesus. We say you are highly exalted in your faithfulness and love as you minister to us, as you release grace upon our lives. Help us to be within your mighty.
In Christ alone, I am. Know His power. In quietness and trust, when the oceans rise and thunders roar, I will soar with You above the storm. Oh yes, I will. Father, You are King over the flood. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya lesson ya kwanza ambayo Bwana tumekuhizi. Umekuwa upande wetu Bwana, umetufundisha. Na saa hii mfalme tunapoingia tena katika lesson ya mwisho, tunakukaribisha Bwana ili uwe upande wetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye tunayetambua, Mungu ambaye tunayeheshimu, na tunajua ya kwamba mfalme ukiwa hauko upande wetu, sisi hatuwezi kamwe katika jina la Yesu. Tumenyenyekea mbele zako mfalme kwa sababu tunataka kufundishwa Jehova, ili tukaweze kujua vizuri kufanya kazi yako katika jina la Yesu. Umetuelezea vizuri ya kwamba hii kazi sio yetu Bwana, bali hii kazi ni yako, na tunafaa kuifanya kwa pattern katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tusaidie mfalme utukufu. Tumekuja Bwana kwa sababu sisi hatujui kuifanya. Tunataka Bwana utufundishe. Tunataka Bwana ukatuonyeshe kuifanya hii kazi katika jina la Yesu Kristo. Na ili mfalme utukufu, tusije tukaifanya Jehova na tukone ya kwamba ni kama tunafanya kazi hii na nguvu zetu na uwezo wetu. Lakini katika jina la Yesu Kristo, tunapoketi chini na utufundishe Bwana vile Bwana umetufundisha, tutaelewa ya kwamba sisi ni waangalizi tu, kazi ni yako kwa jina la Yesu Kristo. Umetuambia kwamba wengine wetu sisi ni foreman. Bwana, tunaomba ukatusaidie ili tukasimame Jehova, ili Bwana tukaweze kujua kuifanya kazi yako
kwa utaratibu katika jina la Yesu. Najua ya kwamba ukitufundisha Bwana, Bwana tutakuwa na hekima na ili tujue kufanya kazi hii kwa unyenyekevu mwingi katika jina la Yesu. Bwana ukitufundisha, Bwana tutaondoa hata majifuno. Bwana na tujue ya kwamba Jehova tukiringa kufanya kazi hii umetuambia ya kwamba Bwana unataka unaweza hata inua wengine. Unaweza hata leta wengine. Kwa hivyo Bwana tusaidie ili tukaweze kuwa na ufahamu kama vile tumeupokea. Na saa hili Bwana bado tuwakugojea. Mtumishi wako anaposimama hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba Jehova tukaweze kutega masikio yetu hata ya dani ili Bwana tukasikie zaidi kwa sababu tumesikia kwamba tukitoka hapa Jehova tutakuwa wengine katika jina la Yesu. Pokea heshima na sifa na utukufu. Na yote ni kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Amen. Tukiwa tumesimama, ningependa tumpokee mchungaji katika jina la Yesu. We appreciate the Lord as he comes over. Celebrate. Aya, basi natumia hii ya bishop sasa. Sawa, hii nyingine niangalie. Tunaweza kuketi, mbarikiwe sana. Hatuna muda mrefu. Niende kwa jambo lingine. Tumesema kwamba God is building his church. Kuna maandiko mengi ya hayo. Nimeruka siku ya soma. You can read on your own time on the book of John, 21, verse number 15. And also 1 Peter chapter 5 and verse 2. And also Ephesians 4 verse number 11. Hii kazi ni yake, Mungu ndiye huita watu kwa kazi. God calls, he calls. Hata kama ni bishop amekuambia kwamba alikuona una huduma, maana Mungu alimtumia kuona wewe. Lazima uheshimu hiyo. Na hiyo ndio protocol kwa kazi. Lazima heshima kwa kazi iwe kila mahali. Lakini Mungu ndiye alikuita kwa kazi na akatumia bishop akuone ili akulete na akufanye hivyo ulivyo siku ya leo. Kwa hivyo ni vizuri kuheshimu yeye na kumuombea. Bwana amsaidie na ambariki katika jina la Yesu. In every position that you are in, vizuri kujua Mungu alimtumia ili uonekane wewe. Mungu huita watu katika kazi, na kwa yule anayefanya kazi kuna mambo yanahitajika. There are things that you know required kwa anayefanya kazi. Sasa hapo ndipo nitaongea kidogo kwa muda mchache baadaye. Kama vile bishop alisema tutafurusa sana. In the book of 1 Corinthians chapter 4 verse number 1. Wa Korinitho wa kwanza. Chapter 4. Maandiko inasema hivi. All right. Tuanze mstari wa kwanza hapo mpaka verse 2. So Rukataporos and me as mere servants. Nasema, think of us in this way, a servant of Christ and stewards of God's mystery. Verse 2. Now,
Moreover, it is required of a steward that there be a fowl trustworthy. In a steward, there is a requirement. And the requirement of a steward is trustworthy. All right. Bwana asifiwe. Kwa anayefanya kazi, because we are stewards, Paulo anasema, you know, Paulo alikuwa na karama zote, ungesema. He was an evangelist, he was an apostle, he was a teacher, anatenda miujiza. Alikuwa na kila aina za karama, anafungua makanisa, anamwagilia watu mafuta, anainua akina Timotheo. Alikuwa na karama za kila aina. Lakini anajisema kwamba hapa, ya kwamba, my version nasema kwamba, me as a mere servant. What does that mean, Bishop? Just a mere servant. Wa kawaida. Mtu tu wa kawaida. Just a mere servant. Nasema, just a mere servant. Ana, yeye, akona kila ina za karama divo nimekuambia. Kama angekuwa leo Paulo, sijui angeitwa jina gani. Angekuwa juu sana. Paulo. Katika kusoma, he was well-learned. Well-learned. Katika kazi ya Mungu, alikuwa anaielewa. Miujiza inatendeka. Anafukuza mapepo. Anainua watu wengine kuwa mapasta. Anafanya wengine kuwa wazee. Agerala kwa kesha. Alikuwa na kila aina. Lakini anasema kwamba, mimi na Apollo sisi tu ni wafanyikazi tu wa kawaida. Just mere servant. Watumishi tu wa kawaida. Tena anasema kwamba Mungu ametujalia, ametuweka katika, you know, you have been put in charge of explaining God's mysteries. Version yangu inasema kwamba Mungu ametuweka tuwe tunaleta siri za Mungu kwenu. Kwa hivyo sisi ni watumishi tu, lakini Mungu ameweka neno lake tuwe tunawaletea. Hivyo divyo ilivyo kwa mtumishi. Kiongozi yeyote lazima awe na unyenyekevu. Haleluya. Usiwe unajiona. Takama umeinuliwa kiwango gani, be humble. Njia ya Mungu ya kuinuliwa ni kunyenyekea. Wanaonyenyekea wanainuliwa. Ukiinuliwa usijiinue, nyenyekea tena. Sababu Biblia inasema kwamba wale wanajiinua anapingana na wao. You know, anapingana na wao. Kwa hivyo ni vizuri kunyenyekea. Ukinuliwa, be humble. Mutijera amen. Just be humble. Be humble. Katika hii kazi, in a steward, it is required to a steward to be trustworthy. Mtu wa kuaminika. Trustworthy. Faithful servant. Mtu mwaminifu. Kwa hivyo ukipewa kazi, what is required of you is faithfulness. Hallelujah. Yawezekana hujui mengi. Hujui sana. Na Mungu haiti wale wanajua sana. Mara nyingine anaita wale hawajui sana ili awajulishe. Mungu wakati mwingine anaita wale wako chini sana awainue. Requirement ya Mungu si kama ya dunia. Mungu anataka uaminifu, faithfulness. Kwa hiyo kazi umeaminiwa kuwa mwaminifu. Hallelujah. Kama ni watu tano, be faithful to them. Kama ni watoto, be faithful. Kama ni kwa youth, be faithful. Kuwa tu mwaminifu. Masaa ile mumepanga, mambo yale mumepanga. Kwa mambo ya kanisa. Just be faithful. That is required of you. It is a requirement in a stewardship. To be faithful. To be trustworthy. Mtu wa kuaminika. Nikisikia uko mahali, sina shaka. Ninakuamini. Kuna mtu akisikika alienda, mtu hustuka. Alikuwa. Sababu pengine kuna mambo aliharibu. Be faithful. Atukuzwe Bwana.
Nilifanyika mchungaji 1998. Yes, I became a pastor in 1998. Yes. Na nilikuwa naongoza sasa kanisa. Kanisa lile nilienda la kwanza ni la kwetu nyumbani mahali mama anasoma. Na walioniombea kuokoka. Kwa hivyo wale wa mama walisema tunamshukuru Mungu. Tumeletewa kijana wetu. Kwa hivyo wakisimama kutoa ushuhuda hawaoni mchungaji. Wanaona kijana yao. Katika kazi. Hata kama wewe ni mzee kuniliko. Na Mungu ameniinua kuliko wewe, heshimu hiyo. Uwe mwaminifu kwako. Mahali Mungu amekuweka. Mtijerae meni. Ah? Jambo lingine ni wale wanachukua sadaka. Kama umeinuliwa hata kutoa kwako kwa sadaka lazima uinuke kiwango. Utoi kama mchirika. You don't give like an ordinary member. You give like a leader. Ambia huyo karibu na yeye mwambie unatoa sasa kama kiongozi. You don't now give like just a mere member, mtu tu mchirika. Unatoa sasa kama kiongozi. Mimi ni kiongozi. Ni baba kiongozi. Kwa hivyo kutoa kwangu ni kwa kiongozi. Ninapotoa offering, natoa offering kama kiongozi. Maana Mungu ameniaminia hiyo. Kwa hivyo na mimi najionyesha kama vile tulisomewa na bishop. Na mimi najionyesha kama kiongozi ambaye hana jambo la kumrudisha nyuma. Najionyesha. I give like a leader. Kuna pesa siwezi toa. Napea watoto wangu pesa ambazo wanatoa sadaka kama baba yao, kama kiongozi baba. Siogei maneno ya watu mbele ya watoto wangu, naonyesha mimi ni mwaminifu kwa kazi Mungu ameniaminia. Kuna mambo mengine najua ya kanisa mke wangu hajui ya washirika. Kwa sababu si lazima nikijua maneno ya mtu, si lazima nimwambie. It is not a requirement. It's not a requirement. Kwa hivyo ingine najua ya washirika na yeye hajui. Wengine ni wagonjwa magonjwa mengine mabaya sana. Wakaniambia mimi ni mgonjwa hivi na ilienda hivi nikawa mgonjwa. Lakini watu wengine mimi najua tu mke wangu hajui na waombea. I'm faithful kuweka hiyo siri. Katika hii kazi ni uaminifu unahitajika. Ukisikia maneno ya mtu ambaye unaongoza, kama ni wamama, ama ni mzee unachua machirika, chida za machirika, usitangaze. Be faithful. Kama ni wewe umeambiwa hakutoa ushuhuda, akitoa kwa ushuhuda, kanisa lote limejua. Lakini kama amekuja kwako, ni wewe anataka kuambia. Wewe weka siri hiyo. Wale wanaongoza watoto. Watoto wanakona mambo mengi sana. Nikiwa kwa ofisi nasikia wakifundishwa. Sasa mwalimu anauza kwenu mlikula nini? Wanasema they are honest. Tulikula ugali na chai tupu. Leo nilisikia wakikereleshana. Ukisikia hayo wewe ni mwalimu wa Sunday school na usikie hayo. Usiende kuyasema. Be faithful. Obea hiyo familia. That is why you are a leader. Yeah? Wale tunaongoza wako na mashida mengi. A lot of weaknesses. Lakini Mungu amekuita kuwaongoza. Wasaidie. Katika jina la Yesu. Ukijua weakness zao, usiwaseme. Usiseme. Usitangaze. Be faithful. Be faithful kwa fungu lako la kumi as a leader. Because you are a role model. You need to give your tithe. Faithfully. Because it is a requirement to be faithful. Si tu kwa mambo ambayo umeaminiwa, hata kwa mambo yako. Be faithful. Giving your tithe. Faithfully. As a leader. Mimi natoa fungu langu la kumi kabisa. Hata nikipewa na mshirika, I just give my tithe. Kwa hiyo nimepewa. Kwa sababu ni yangu. I give my tithe faithfully. As a leader.
For God to bless you, be faithful in tithing. Be faithful is a requirement as a leader. Okay. Wale wanashukua sadaka kwa kanisa, wale wanahesabu, wale wanafanya, wana count kwa branch zao na kwa kanisa, be faithful. Nimestukia branch moja nilikuwa, nikaletewa story kwamba pesa zinapotea. So nikaenda katika hiyo ushirika, hiyo kanisa, that branch. So I gave 1,000, ikiwa imeshikana hivi. 1,000, kishikana hivi. Mimi nikakaakaa huko tu, siyedi nyumbani, na goja wa hesabu. Walipo hesabu, nikaweza ningapi. Nikaabia wanilete. Iyo offering yote walete, hivyo ilivyo. Walipo lete, nikaona hakuna giri yangu. Nikawaambia mlihesabu wangapi, wakaniambia tulikuwa wawili. Nikaambia mimi nilitoa giri. Na hiyo 1,000 lazima mulete, lazima. Sitoki hapa, hiyo giri lazima mulete hapa. Mimi nilitoa. Wakaniambia sijui, wakaenda na huko nje, wakaniambia ilikuwa imeanguka. Waliilete. Sasa nikajua hapa sitawakemea na sitawafukuza kanisa, sitawatangaza, but niko na watu ambao sio faithful kwa pesa. Sasa nikajua aje, nikasema sasa nitawaondoa kwa pesa, niwape mambo mengine. Nikawaondoa kwa pesa. Nilipowaondoa kwa pesa, pesa zikainuka kwa hiyo branch, zikaenda juu. Kwa hivyo nikajua, oh, kumbe zilikuwa zinaibwa. Kwa sababu nilikuwa nimeleta watu ambao sio waaminifu. Sasa nikapewa story what was happening. Mmoja yule anachukua sadaka, anaenda mbele kwa mahali pa kuhesabia, anaenda mbele. Kabla huyu mwingine akuje, anachukua zile anachukua. Huyu akikuja, huyu tayari amechukua. Huyu ni mwizi. Na diposa Paulo aliambia wa Efeso, anayeiba aache nini? Kuiba. Yule anaiba aache kuiba. Kwa hivyo kunaweza kuwa na mwizi wa sadaka. Sijui kama unajua kwa nini hii tu vitu za kutolea sadaka tunawekwa kidogo hivi. Kale kakushika hivi, kale kakushika hivi. Na kuna kashimo kamoja tu. Ni kwa sababu ya wezi. Kanapo sukushwa hivi, uweke tu pesa. Lakini ile kikubwa, badala ya mtu kuweka, anachukua. Kwa hivyo mchungaji wa hiyo kanisa, akajua nitazuiria haa wezi. Katengeneza hiyo kwa kitu. What is required in a steward is trustworthy. Ni uaminifu. Abia mwenzako, be faithful. Be faithful. Kwa hile kazi umeaminiwa, kwa pesa, pesa ambazo ukonazo, pesa za kanisa, zingine ni za maombolezo, unaambiwa shukua, za maombolezo, watu ukula hata pesa za maombolezo. Umuna adola hata they were full gospel. I belong to full gospel. Me no full gospel. Makayangu yote. I know what I'm saying. Watu ukula hata pesa ya maoborezo. Unaambia mtu chukua hii pesa. Zigine haadiki. Na hata ye hatoi zake. Anabeba za wengine ye hatoi zake. Usi muaminifu. Be faithful. Na kama unatumia pesa ya sadaka, hujakubaliwa kutumia. Hujakubaliwa kutumia. Pesa ya sadaka haujakubaliwa. Kwa hivyo usiikule kama unahesabu. Na kama unaikula, uashe. Katika jina la Yesu. Na hata kama unakula ya maombolezo, hata hiyo, uashe. Katika jina la Yesu. Na kama hutoangi wewe, unajua kuna watu hawatoi. Nataka wengine watoe, yeye hatoi hiyo ya maombolezo. Hata haadiki. Unajifanya tu leteni. Unajua maombolezo tunaenda, leteni pesa. Yeye hatoangi. Be faithful. Be a leader. Onyesha. Simuniambia amen. Na anayeongoza vizuri, kama wewe ndio unatangaza pesa,
za maombolezo ama za kujenga usichukue, onyesha mwingine ashukue kwa niaba yako. Hii pesa ya kujenga tunashukuriwa na huyu, kwa hivyo tumpatie. Wewe kwanza ukiwa pale mbele unaanza na zako, unatoa zako kwanza. Washirika wanaona umeanza, wanaanza kutoa the flow. Lakini wengine wanasema toeni, mtukitoa mtabarikiwa. Leteni pale ama muniletee, leteni katika jina la Yesu, leteni. Yeye hatoagi. Be faithful, be faithful. Unakotona mwanado na be faithful. Niko na dada moja wa kanisa Kigogoini mahali niko. Kigogoini kwa wajo ine kwa hujagia. Niko na dada moja za deaconess. Za deaconess. She is very faithful. Very faithful. Anaweka pesa mingi sana. Last year aliweka 1.2 million. Juzi tu mwaka huu akaniambia kuna pesa zilikuwa zimetolewa 5,000, sijui zilikuwa za kujenga nini, na bado akonazo. Akaniambia mchungaji niko nazo 5,000, niko nazo tu. Hata mimi sijui zilikuwa wapi, yeye anajua na ameweka. Watu kama hawa nilimuombea Mungu ambariki. Agekula, agetumia, mimi sijui. Kini yeye ni mwaminifu. We need people like that, madam. Hey, hallelujah. Anaenda sokoni tukiwa na mkutano kama huu, ananunua kila kitu. Anakuja na list, ananiambia tulinunua hivi. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Niko na balance. Mke wangu ananiambia, "Ayayayayayayaya. Si umpe kitu." Namwambia sasa nafikiria vile nitafanya, nikampatia zingine. Namwambia hiyo chukua yote. Hizo zingine naenda ufanye, you know, tumia kwa gari. You know, weka mafuta. So faithful. Hata analeta change ya kwenda sokoni. Katika kazi hii, the requirement is faithfulness. Mutijira amen. Tonoko dola muradola. Unakuta hata wengine, they are not faithful. Hata kwao nyumbani. Even they are not faithful to themselves. They are not faithful. Sababu uaminifu unaanza ndani. Unatumika katika familia yako. Tena unakuja kanisani. Uwezi kuwa mwaminifu kanisani na nyumbani wewe ni uwezi kuwa mwaminifu hapa na nyumbani wewe si mwaminifu. Haiwezi pelekana. Uaminifu unatoka kwako, nyumbani na kanisani. It goes like that. Emotijera amen. Ndiposa unaona wazee wakitishwa pesa wazee wengine. Na wake zao. Nikwenda giliemwe. Ate gilini yake. Sababu haonyeshwi. Yuma ate. Makeza kumu negra iliachio. Tu kaligu wadoa ya ali. Wadogo tude wehokeku. Ayemotaraje tekia. Todooni obesha na awe. Nifafa joru. Na kio yoda na kukwe niya becha. We na awe. Oli yonge dole na kumenya kawe na abia. Be faithful. Inaanzia kwa nyumba. Inaenda hivo. That's faithfulness. Hey, hallelujah. Mimi sifishi pesa kwa mke wangu. Why should I? Naweka pesa hapo kwa wallet. Zote naweka hapo. Hata zikina sijui ni gap. Zikina ni za kanisa ni nyingi. Ni nyingi sana, nimekuja na pesa mingi hivi. Hata naziweka hapo. Hachukui. Hata hachukuliki sababu anajua mimi ni kiongozi wa kanisa. Akikula hiyo sasa hiyo anakula nini? Hey! Nikiweka pesa hachukui, ananioba. As a husband.
Yeye anafanya kazi yake. Lakini mimi ni husband. Napeleka yeye salon, nanunulia yeye guo, napeleka watoto shule, nafanya nalipa stima, nalipa maji. Mimi ni husband. Pesa zake sijui anafanya nini nazo, ni zake. Kitu simpatii ni sadaka, simpatii yeye sadaka, anafanya kazi, atafuta sadaka yake ajilete. Okay, moto laje teki. Lakini hiyo nyingine yote anafanya. Kama mzee. Ili nikifika usiku niseme nisikia kiu napikiwa. Mzee anaheshimiwa sababu ya you know ya ya vile wewe unajio you provide to your family. Napeka pesa zote hapo za kanisa za wapi? Zingine nimepatiwa kwa barabara wapi? Zote. Ashukui. Be faithful kuanzia nyumbani kwenda hivyo. Na mimi nikiona zake mahali sichukui. Kwa sababu anaweza kuwa na zake hata yeye. Sichukui na hata siulizi ni za nini. Najua yeye ni mama wa kanisa. Na ni mke wangu. Kama sijaabiwa ni za nini na ashana nazo. Emotije teki. Be faithful kuanzia nyumbani. Kukuja hivi mpaka nyumba ya Bwana. Haleluya. Ukiambiwa mpikie mchungaji kuku. Be faithful. Msikulie kuku huko kitchen. Wewe nikubalia tu niongee tu. Sisemi ni hawa, si hawa wanapika, si nyinyi. Lakini watu hukula. Paka kaigagio haina, haiko. Alikuliwa. Kalikuliwa. Sasa be faithful. Ukiambiwa tupikie, be faithful to that. Pika, wewe usikule, uwapelekee, wakule, wewe haujakula, wakimaliza, kama watabakisha, ukule. Sababu haikuwa yako. Wanaliko tine modo la Jerodo. Mukienda kwa mazishi, because I'm talking to the leaders now. Mazishi imeisha na bishop amepikiwa ama mchungaji wenu amepikiwa na ameshelewa anaongea na watu. Kwanza mkiingia kwa nyumba msianze kukula. Chakula haikuwa yenu. Ilikuwa ya bishop wenu ambaye anaongoza mazishi. Wanao wote moto la Jerodo. Hata nilikuwa na haraka nikasema nikule. Ilikuwa ya nani? Chakula kimepikiwa mchungaji. Na kuna ile nyumba imetengwa aingie. Heshimu za. Hiyo heshimu hiyo. Siende kukula kabla hajakula. Kama hujakaribishwa katika meza yake usiende. Kulia huko nje. Kila kitu na utaratibu wake. Be faithful. Kwa ile kazi umeaminiwa. Number two. I want to finish now. Ni vizuri kuwa available. Availability. Availability is also required to a leader. Lazima uwe available. Huwezi kuongoza watu and you are not available. Availability is also required to a leader. Praise the Lord. Availability. Being ready to be used by God. You need to be ready. Kukitokea kazi, you are ready to be used by Him. You know, you are ready to do the work of the Lord. You are available. Unapatikananga. Ukosagi, unapatikana. Unapatikana. Nilienda kuhubiri crusade fulani, kwa roko church fulani. Mzee wa kanisa wa branch hiyo hakukuja from Tuesday, alikuja Sunday. Kwa hivyo the pastor aliyekuwa ametukaribisha pale akasema kaza kutabulisha watu on Sunday nao. Sema kikundi fulani mmefanya vizuri, mmetupea food, mmefanya hivi na umekuwa hapa. Yeye amekuja Sunday, hata hajui wageni ni gani.
is a church elder. Mekuja siku hiyo Sunday. Sasa akasikia yeye hakutajwa. Akasema hata wale wamekuja leo. Sasa akamwambia hata wale wamekuja leo hata wao wabariki. Lakini sisi tulijua yeye is not available. Be available. Be ready to be used by God. Ukitangazwa mkutano, be there. God will bless you. Hii kazi hata kama unatumia muda wako na masaa yako si bure. God will compensate you. Anajua kulipa wewe. Lazima tunachelewa kasini mwa Bwana, tunachelewa sana, tunachelewa, we are late. Tunachelewa, you know, usiku watu wameenda nyumbani, wamepika, wamekula, wewe ndio unatoka kanisani. Mungu anajua kulipa. God knows how to pay. He will compensate you. Uwezi kafanya kazi ya Mungu uende nyumbani bure. Na ujue ni kweli, Yesu aliambia watu akina Petro akawaambia, nimekaa na hawa watu for 3 days. Na sitaki waende barabarani wakianguka. Akasema nani yako na kitu amebakisha? Wakaonekana kijana ako na mkate na samaki. Yesu akatenda muujiza, wakaambiwa wapewe, wasiende wakianguka. Mungu hawezi ashiria wewe utoe katika kazi yake uende nyumbani ukianguka. God will provide for you. Be faithful. Be faithful. Be faithful. Kwa hii kazi. Mara nyingine tunapeana, we give our money, unaashwa bila. Sometimes you wonder, umetoa kanisani unaenda nyumbani bila. God is faithful. Atakubariki. Hallelujah. Be available, be ready to be used by him. Hata kwa pesa zako, wacha ziwe available. Ukihitajika gribiri moja, unatoa tu, na usijali. You just give out. Unapotoa Mungu atatubariki. Uwezi toa kanisani uwe maskini. One day nilitoa pesa zangu zote, nilikuwa nalipwa mshahara wa 10,000. Nikiwa pastor, nilikuwa napewa 10,000. Kwa hivyo kulikuwa kanisa nilikuwa linajengwa. I gave all that money, 10K. Nilipopewa nikapeleka kanisani. Mke wangu, tulikuwa tunakaa kwa nyumba kadogo kwa kukomboa, a single room. Hivyo nilipotoa nikaona mke wangu ameniangalia. Anasema umetoa zote na hatuna food. Hatujalipa maji. Hatujalipa nyumba. But I give it to God. Tulikuwa na mtoto mdogo saa hiyo, the firstborn. Nilibeba huyo mtoto. Nikaambia mama mke wangu twende nyumbani. Tulikuwa na hubiri mahali parefu, you know mahali kama kilomita kama 6 hivi. Na sina pesa zingine, na sina gari. Siku hata na gari na sina pesa. Hivyo lazima tugeenda nyumbani. Kamwambia leta nikubebeshe mtoto. Sasa haniongeleshi kwa uzuri, sasa nilitoa pesa. Naonekana mimi mjinga, you give your money uende mguu. Kwa Mungu tu, kukakuja mzee wa kanisa mwingine alikuwa na kinisani. Mungu alimletea jia hiyo, sasa tukabebwa. Huyo mzee akasema sitaweka barabara, nitaweka mpaka nyumbani, kajua muujiza wa kwanza umetendeka. Na saa hiyo hatuongei sana na mke wangu. Kwa sababu kuna mambo yalifanyika, kwa hivyo communication kuna breakdown. Nilipofika nyumbani, mimi nikajifanya nikalala kwa hapo kujilalisha hapo kwa kiti, kujifanya tu najua story ziko. Nikaambia lete pesa za unga. Nikasema sina, nilitoa kanisani. Nikaambia ulitoa kanisani, tukule nini sasa? Nikasema Mungu anajua. Hiyo ndio maneno nilisema. Mke wangu akanyamaza, hata yeye akaenda kulala. Mimi nikakaa mesani. Nikaa kaka TV tu naona cartoon. Hata uchiki hata news uchiki. Saa hiyo nikasikia mlango umebishwa. Saa mbili sasa za usiku. Hakuna kitu ya kukula by the way. Hakuna. Nilitoa zote kanisani. Sina ya kuchakula. Niko hapo tu nikafungua. Kuna mzee alikuwa anaenda ngambo.
the following day. Akaniambia nilikuwa naenda kesho na nikaona siwezi enda bila kusalimia wewe. Nikajua hapa kuna muujiza hapa. There's a miracle here. Lazima uwe unatoa elio zako za zingine. Sasa akaniambia kwanza mke wako wako wapi, nikamuita. Kuja. Nikivuta nacheka sana, kuja unaitwa, akuja. Kaambia akaambia aende, alikuwa na mke wake, waende kwa gari, kuna vitu ziko kwa gari. Vile walikuwa wamebeba hivi kutoka Naivas hivi. Hivi. Naivas ilikuwa ya mwezi mzima, nikajua hapa. Nikaangalia mke wangu nikamwambia eh? Huyo mzee akarudi kwa wallet yake, akanirudishia zile pesa 10,000. Aliniambia I'm traveling tomorrow, nataka nataka nikuone. Kafanya hivi akatoa 10,000, akafanya hivi 1 2 3 4 5 6 7 8. Mimi niliweka mkono hivi 10,000. Alipoenda hata hakuingia, sababu kama angeingia angekula hizi amelete. Mimi nilisimama mlangoni, sitaki aingie. Aende ngambo, aende. When you give to God, na hii kazi ya Bwana, huwezi enda maskini. Huwezi lala jaa. Sometimes we give all our money, lakini hatuwezi enda kulala jaa. God will compensate. God will bless you. Hata na afya ya mwili, even the health of your body. Watu wengine wamegojeka sana. God will keep you healthy. Kwa sababu ya hii kazi unayofanya. Ifanye kwa uaminifu. Also, afero yourself. Wakati mwingine ni mapema sana, kuna nyesha. Afero yourself. God will bless you. Oh, hallelujah. Also, be passionate for God's work. Be passionate. You know, be passionate. Pata ile, kupenda hii kazi. Unaipenda hii kazi sana. Unaipenda sana. Unapenda kufanya hii kazi Mungu amekuitia. You know, you are passionate for it. Kona hiyo katika moyo wako. Naipenda sana hiyo kazi. Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo kazi hiyo Mungu amekuitia, ipende. Kama ni ya watoto, ipende. Kama ni ya youth, ipende. Kama ni ya mama, ipende. Kama ni kanisa branch fulani, ipende kabisa. Penda hiyo kazi unafanya. Mimi napenda sana kuwa mchungaji. Napenda sana kuhubiri. Hey, hallelujah. Siwezi maliza wiki bila kuhubiri. Nahubiri. Because I love the work I do. Napenda hii kazi. Mara nyingine niko kanisani, niko kwa maombi, niko kwa shirika. Hiyo ndio kazi naipenda. Nakuwa kwa kanisa na watu wa kanisa kuliko watu wetu. Kuliko vile nakaa na watu wa kwetu. Napenda hii kazi. Najiavero kwa hii kazi. Naomba kwa sababu ya hii kazi. Kwa hivyo penda hii kazi. Mahali umepewa ipende. Bwana atakuinua zaidi. That's the way we grow. Ukiipenda utainuliwa zaidi. Na Mungu atakuaminia kazi zingine zaidi kuliko hiyo ambayo umeaminiwa sasa. Walio waaminiwa kwa dogo, wakiwa waaminifu wataaminiwa kwa nyingi. So kwa hii kazi, be faithful. May God bless you. Bishop, kuja utuombe. Thank you. May I check your face? Can you check your neighbor for me? Hey, I'm saying check your neighbor for me. We thank God. And I want to keep my promise. Bow your hand. Na usiwe na haraka. Think. Now in the second lesson. Am I faithful? There is grace for that. Why am I not available? There is grace for that. Why am I not passionate? Ya kwamba ni lazima mtu fulani anisukume mahali ninafaa kuwa. Nimepokea mwito, lakini bado ni lazima watu wanisukume. I always believe,
when you have a passion for God's work, you remember before somebody reminds you. Nigeomba tu, as we make the silent prayer, we can also make the loud prayer. We are talking to God in the mighty name of Jesus. Chukua nafasi yako sasa, nena na yeye vifaavyo katika jina la Yesu. Tuna dakika chache tu, lakini chukua nafasi muongeleche. In the mighty name of Jesus. Father, we give you praise. We give you glory, my Father. You have been with us since we came in the morning. And Lord, we desire that your help, Lord, will be what we need this time, Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ, King of glory. Umetufungulia, umetusugumzia, umekuwa nasi mfalume, umekuwa kwetu baba yangu. Na wewe mfalume, msaada wetu ni wewe kwa nafasi zote katika jina la Yesu. Oh, mfalme wa wafalme, neema imechafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Neema imechatolewa katika jina la Yesu Kristo. We worship and give you praise, my Father. We worship and give you glory, my God, because you are faithful and righteous, my King, in the mighty name of Jesus Christ. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea hechima zote, maana ni kwako mfalume. Oh, tumekaa mbele zako. Ulipenda tusikie mambo mengi. Ulipenda tukusikie kwa nafasi hizo. But Lord, in the mighty name of Jesus Christ, sisi ni vyombo, sisi ni watu wako, sisi ni kitu ambacho unataka kutumia katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu ni wewe Jehova, umetusugumzia tangu asubuhi na sasa imefika nafasi yetu ya mwisho. Tunapoondoka mahali hapa Jehova, utaendelea kutuinua, utaendelea kutusaidia, in the mighty name of Jesus. Ningependa kwa heshima hiyo tu nimuite mchungaji. We want to yield ourselves to God. If you are able to stand, utasimama, inua tu mikono yako mbele za Bwana na tujiashirie, specifically for the 3 points: faithfulness, availability, and passionate. Actually, ukitazama kabisa, hiyo ndiyo nguvu ya kila kiongozi. Daudi akasema, Swahili sijui inasema nini, kio kea nyumba ya gai ni kio kideyaga. Kio kea nyumba ya gai. What do we say that in another language? Zeal, not or zeal, zeal, zeal ya nyumba ya Mungu, bidii. Asubuhi saa 6 na jioni kwa nafasi tunaohitajika. In the mighty name of Jesus, we are going to share the mic. Kama kuna mtu alikuwa nayo sasa, ni hapa tu tunafanya, tungekuwa tumechikichana. All right. Lift your hands. Hallelujah. Hallelujah. Tunalishukuru jina lako Baba wetu wa mbinguni. Ulituita katika hii kazi yako. Bwana, ukatuaminia kazi ya tabaka mbalimbali. Bwana, tunaomba neema yako tuwe waaminifu kwa hii kazi. Mungu wetu, katika level zote zetu ambazo tuko nazo, Father, we pray your faithfulness. Tuwe waaminifu kwa kazi hii na ili jina lako litukuzwe. Mungu, tunataka Bwana kazi yako iendelee na iende mbali, na tena Bwana tufike mbinguni. Na ili kazi yetu isipotee, lakini Bwana utulipe hata tukifika mbinguni. Tunaomba Bwana uaminifu wako juu ya maisha yetu, juu ya wazee, juu ya wachungaji, juu ya wamama, juu ya vijana. Bwana, twaomba uaminifu wako. Ashiria hiyo neema Bwana ya uaminifu. Yawezekana Bwana umetuona hatuna uaminifu,
tunatubu mbele zako. Tumetumia masaa yako bila kuelewa na bila hatupaswi kuitumia. Tunaomba Bwana utusamehe. Forgive us, O Lord. Where we are not faithful, Father, we pray your forgiveness. Be humble before you, Jesus. Within your mighty hand, when the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still. We may avail ourselves to this work of yours, O God. Tunapokuwa available kwako Bwana, unakuwa available katika kazi zetu. Unatubariki familia, unatubariki katika kazi zetu. Bwana, fungua mawazo yetu, elewe utajiri katika kuonekana katika kazi yako. Maana wewe ndiye unatufanikisha, wewe ndiye unayetubariki. Tunaomba Bwana utupe neema ya kuonekana. Nataka Bwana tuwe na bidii ya hii kazi yako. Father, we pray the passion of your work. We pray that Lord, you may release your grace upon our lives. Kama vile Daudi alisema kwamba bidii ya nyumba yako ndio inamuua. Bwana, ashiria neema hii katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tupende hii kazi umetuitia. Tupende kazi ambayo umetuitia. Naomba Bwana utusaidie. Ninaombea askofu wetu neema na baraka zako. Kama vile navyo liongoza hili kanisa, Bwana umpatie neema. Pe hekima Bwana anapoliongoza kanisa. Anapokuwa kiongozi na foreman katika kazi hii, Bwana mpe neema. Mpe hekima Bwana katika jina la Yesu. Katika mahitaji yake Bwana, kutana pamoja nayo. Aweza kuwa na mahitaji mengi na habi mtu, lakini wewe Bwana waelewa. Namuombea na mke wake na watoto wake na familia yake. Kwa sababu Bwana uwasaidie. Bwana uwafishe katika jina la Yesu Kristo. Mambo yale wamekuomba na wanakuomba wakiwa sirini, Bwana naomba uwabariki. Wanapoongoza kanisa hili, Bwana waegemeze. Wasiaibike, wasikose chochote katika kazi hii katika jina la Yesu. Naomba Bwana uwarebeshe. Make them beautiful, O God. Beautify them, O God. In the mighty name of Jesus. Wape mali, wape vitu, watajirishe katika kazi hii na katika tauni hii, Bwana watajirishe. Bwana, neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa viongozi wengine, wachungaji na wazee wa kanisa. Ninawaombea neema na baraka zako. Kila moja Bwana abarikiwe na wewe. Asante Baba wetu wa mbinguni. Tumejiweka mbele zako Bwana, utusaidie kujenga kanisa lako na patani yako. Tutaki kutumia akili zetu Bwana. Tutataka kutumia patani yako. Tusaidie Baba wetu. Ili kanisa lifike mahali ambapo ungetaka kwa utukufu wa jina lako. Tunalibarikisha mbele zako. Na viongozi hawa wabarikiwe na wewe. Kuanzia leo na kuendelea. Katika jina la Yesu Kristo. Walio na mahitaji Bwana uwatembelee. Uwatende mema katika jina la Yesu. Wengine walifunga biashara zao. Wengine waliacha kazi zao wafike katika mkutano huu. Ninaashiria baraka. Katika jina la Yesu. Wasikuje wakasema kwa nini walifika hapa, lakini Bwana baraka iwe juu yao, ya kila mmoja na familia zao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema hii katika jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.